Unakaribishwa katika Elimika Sasa channel. Hii ni channel ambayo inatoa fursa kwa watu kujifunza na kupata maarifa juu ya mambo mbalimbali katika maisha ya binadamu. Mambo yatakayoelezwa katika channel hii ni pamoja na historia, utamaduni, dini na imani, sayansi, siasa, uchumi na maendeleo ya mwanadamu. Channel hii itakupa vitu adimu kabisa na utajifunza mambo mengi kupitia kutazama channel hii. Tunajua kwamba mwanadamu bila maarifa maisha yake yanakuwa duni. Mwanadamu bila maarifa anashindwa kuelewa baadhi ya mambo muhimu yanayomzunguka ambayo pengine angeyajua yangemsaidia katika maisha yake ya kila siku. Hivyo elimu tutakayoitoa hapa itakuwa bora kabisa na maarifa yatakayotolewa hapa yatakuwa maarifa adimu kabisa ambayo yatatufanya sisi sote tujifunze na kupanua uelewa wetu katika dunia hii na mazingira yanayotuzunguka. Karibu sana na kuomba uwe pamoja na sisi katika channel hii. Usisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengi waweze kufikiwa na ujumbe katika channel yetu ya Elimika Sasa channel. Asante sana.